uone unavyokondiana ukiwa mtandaoni kweli. Niangalie mifalishe macho mavi vitu vingine hata vieleweki. Simu langu mimi najua kuzilea kwa picha kuposti. Shemeji. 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 Nakuona. Niambie shemeji. Nipo. Naona anachambua mchele hapo. Kwa tu. Na vidole vya nini safari hii? Maana simu ya smartphone bwana mwanaume mwanamke wote wanachambua mchele. Yeye unaperuzi tu namna wanachambua chuya yani. Za hapa kwanza. Nzuri shemu. Vipi? Mzee yupo? Yupo katoka kidogo. Kaenda wapi tena? Siju mwenye kaenda kwenye mingeko yake yupo labda. Maana naona hata nyumbani pale ile hawajapitia pale. Yako kaenda kwenye miangaiko najua tena. Sasa bwana shemeji, mimi ujio wangu kiukweli naweza nikasema kwamba mimi nina tatizo. Yule wifi yako ile nilokutana naye kwenye kigodoro usiku nilimuopoa yule. Sasa yule bwana kiukweli jana kapanda bodaboda. Alivyopanda bodaboda nakwambia kona Magomeni pale kuingilia Gongo la Mboto Manzese Tandale kwa tumbo pale, bahati mbaya nakwambia pikipiki ile kakutana na bodaboda na gari likapiga pia. Wifi yako nakwambia karuka juu nakwambia kakaa kama lisali moja hivi. Kufika chini bahati nzuri kudondoka kadondokea kwenye gari lilikuwa na magodoro. Ndio hiyo ponya ponya. Kwa hiyo kavunjika ile sikio huko la kulia limengotoka kidogo na jino la pembeni huko yametoka haya. Majino manne. Kwa hiyo hapa nilipo bwana nimekuja shemeji yangu nikopesha hela kama unayo wifi yangu mpaka nachanganyikiwa. Unipe mimi nifanye nauli nikamwone hospitalini huko Mwananyamala sio Gongo nani wapi kumwimbili. Hiyo kusaidia kama shilingi ngapi? 10,000 mimi ni ukinikopesha 10,000 itakuwa imenisaidia. Subiri nini kanga kaangalizie ndani nikakuchukulie. Haya shemeji. Mimi tena yule. Sio nilimchukua usiku yule maana hata simuelewi. Maana kaenda hewani kama mstimu. Mambo yale bwana. Mpaka raha yani. Mwanamke mwingine akikuangalia usoni umuelewi kabisa. Ila ngoja akupite sasa. Uone shughuli zake. Akimya angeonekana kutana naye. Shem. Yapa. Nenda kampenge mgonjwa hospitali. Shemeji yangu kikweli nenda akasema Mwenyezi Mungu akusaidie, yani akuzidishie. Amina. Kwa jinsi ulivyo na Mwenyezi Mungu akuzidishie tena. Binadamu kusaidiana shem. Kwa hiyo unaendelea kuchambua mchele? Mimi niko busy hapa na. Haya bwana. Haya bwana shem. Shemeji. Shemeji. Mimi naenda shemeji. Haya. Haya bwana. Haya. Shemeji. Una ngongingo. Nini? Ngongingo. Shemeji. Shemeji angalie huko. Shemeji, una ngongingo. Shemeji mambo yako wewe? Bwana mauno huyo. Max niambie bwana. Safi ndugu yangu. Habari vipi bwana? Bwana ni mbili. Niambie Max Rasta. Mungu anasema aje ndugu yangu? Da, Mungu anasaidia. Lakini bwana ndugu yangu, mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Mzinga. Sawa? Maana kikweli mimi nimeenda Mwananyamala kule nimekukosa. Nimeenda Kigogo nimekosa. Nimeenda sio Gongo la Mboto, nimeenda Tandika nilikuwa nakutafuta wewe ndugu yangu. Ndio. Bwana ndugu yangu mimi nina shida. Shida yangu bwana mimi mke wangu yule nilompata kwenye kigodoro. Yule. Imekuaje tena yule? Yule bwana kiukweli alipanda bodaboda hapa juzi. Katika bodaboda alivyopanda dereva alikuwa anamuita nani? Dereva alikuwa Festo. Ndio alikuwa anaendesha ile pikipiki. Magomeni hapa. Sasa bahati mbaya bwana ile pikipiki imetoka hivi taa zile hazijaruhusu. Yeye bodaboda akapita, katika kupita akakutana na lori. Lori likagonga ile pikipiki. Mama yangu. Jamani. Mzima kweli? Ilivyogonga sasa akaenda juu mke wangu. Kaka kama sekunde 45 yuko juu. Ndio. Ile anarudi chini tu yani. Gari kubwa likapita la basi la godoro. Lilivyopita ndo akadondokea kwenye godoro. Ndio hiyo ponya ponya yake. Lakini cha ajabu sasa kavunjika nywele, anatakuwa awekewe nywele za ng'ombe, za binadamu azifai tena. Alafu na madaktari nao katika upimaji wao, maana inabidi wakapiga simu Ulaya kule. Dio. Ili waangalie kwenye
sehemu ya tumbo huko kuna nini? Kumbe bandama nalo limekwepa maini. Maini alivyokwepa zile filigisi zile. Na utumbo ukaa umejinyongorota namna umejinyongorota. Mm. Yaani hapo ndo yaani umejinyongorota kama lasta zangu. Eh, mke wangu mimi, mimi roho inaniuma mke wangu. Najua, najua baba, najua uchungu wa mke baba. Hilo kweli jambo. Sasa ndugu yangu hapa tufanye nini? Mimi nikopeshe 10,000 tu ili niende hospitalini nikaangalie imekuaje huko. 10,000 tu? 10,000 tu usizidishe. Ukizidisha family. Kulubaiana bwana Waislamu kopeana. Mimi naumia. Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nilikuwa na 10,000. Hiyo hiyo. Mimi nilikuwa na 10,000. Ndio hiyo hiyo. Sawa. Eh. Mimi nakupatia. Kwa sababu wewe ndugu yangu mauno bwana. Tumetoka mbali mauno 2,000. Siwezi nikakutupa, nitakutupaje? Kweli nimeamini lasta sasa hivi tofauti na wale wa zamani. Wa sasa hivi tunakula nyama. Lasta wa zamani unajua kikweli ulikuwa ukimpatano na yeye anasema peace man. Ndio sasa hivi maumivu. Sasa hivi maumivu. Lasta wa zamani ilikuwa hata kama ukimkuta amekufumania na mke wako anakuambia peace man. Lakini malasta sasa hivi sio wewe lakini. Eh. Na kukata panga, so kwa lili zigo, na kuona na kuja kuja ganyo kani. Bwana, lakini familia. Bwana ndugu yangu. Hey, Maxi. Ndiyo. Basi sawa. Kumi ya ndugu yangu. Sawa. Jamani. Sindoela wa Tanzania. Haya ndugu yangu bwana. Haya. Pole sana. Sawa. Jamani. Leo sio nikipozi gani mimi leo mtandaoni nitupie. Maana watu wana mapozi ya saleni mnaona hivi. Ah, kwa staili hiyo kweli leo kumepikika kweli mtaani. Pikika wapi mume wangu? Ndio hivyo nimeona mtandaoni. Una peruzi peruzi. Mm. Maana nilivotoka, nilivokuacha na nilivokukuta. Eh, mume wangu nimekuja na kufanya. Nyoa nake mtatua njaa na umezenu bwana. Punguzeni kuchati. Mimi leo nimechoka na siko vivu kupika hata. Ah, bwana mke wangu. Nimekutana na mauno huko kanipa taarifa sio nzuri kabisa. Mm. Yaani kanambia yule mkewe amepata ajali mbaya sana. Sijui kavunjika bandama, sijui mapupu, sijui figo, sijui figili. Yaani kikweli nimemwonea huruma sana. Akalialia pale, bwana nikopeshe angalau hela kidogo. Eh, nami nikafikiria mauno nimetoka naye mbali. Nikaingia mfukoni, nikatoa mwekundu wa Msimbazi. Nikampa 10,000. Mewa ngopa kaja wewe mauno kanambia nimkopeshe 10,000 nimeingia ndani nimempa. Eh? Tena kukupatana na yeye kaambia mkopeshe. Amekuja na hapa nyumbani? Ndio amekuja. Ah! Mke wangu, huyu mauno atakuwa huyu tapeli. Kweli sawa mewa. Na kama sio tapeli huyu atakuwa jambazi. Twende tukamtafuta tuchezee sisi. Yaani ana dabonesha. Twin one. Popo anachukua kombo anachukua. Haiwezekani. Mjini akili. Hiyo elao yenyewe na wataionea uchungu. Yaani wataikimbia hiyo elao ya. Hey. Kese ya mimi wewe. Huu mwaka 2000 na ngapi? Na 21. Inabidi uanze kwa kasi, uanze kwa akili. Sio naanzaanza tu. Prukupu, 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 prukupu. Yaani. Uyu si mauno uyu? Ndiye. Ah, ndo yeye uyu. Uyu leo lazetu atatoa. Uyu leo utatoa. Yaani uyu leo atatoa leo. Uwe mauno uyu? Mauno! Na kwa... Uyangalia, hili sindo lile lipaka la uwanja taifa hili. Ah, mke wangu hapa sasa zuko. Hii ndio mjini akili, mwaka 2000. Na 2020 ah no na 21 ndio dawa yao 2020 imeondoka.